Sisi kuhusu Seneta, uondoke bila kuniimbia hata kidogo, nipe vionjo, nipe vionjo. Sijali. Mapenzi ni hisia kila mtu huwa nayo. Tena ni fedhea kufuata moyo utakavyo. Wenda ukapotea. Oho! Mapenzi ni sawa na kuvaa mabomu mwilini. Kwenye mapenzi kila siku natendwa tu mimi, lakini upenda siachi. Oh, siachi. Yeah. Vipi kolabo inafaa hapo? Yeah, mazoezi tu, yani hamna shida. Aina na umasante sana sana. Yeah, sana.